Jambo jambo guys, ziyo guys, eki maze, karibu tena kwa show. Leo tumeingia Inda kwenyewe. Tunachiki pale nyuma Grand Mall. Wakenya wamekuwa wakiuliza mbona utembee Grand Mall. Leo tumekuja kuwatafuta Marine Life Hustler wenye wafika doa wamejituma. So guys, twende tu meet, watuambie wanatoka wapi, mtaa gani na wanaweza encourage nini mwa vijana pale mtaani. Maze, come, let's go and meet these guys. Cheers. Ya Grand Mall. Unasikia Grand Mall, unasikia Inda. Hapa ndio Wahindi wanapata naga. Hapa ni center point ya Wahindi. Na pia watu kuja hapa shopping nini. Hapa ni ukitoka Inda, this is the easiest place unaweza fanya shopping. Ukiangalia around, hebu onyesha around. Onyesha wasi around. Hao wote ni Wahindi. Hao wote wamekuja meeting center point. Wa Pakistani, wa nini, wa Nepali, wanakuja kukutana hapa, kuja kusalimiana, kuna mabrade, kupiga story, kuchapa mungi. Piga madirs. Pia hapa kuna Wakenya. So leo kuja kwanza tukutana na Wakenya hapa. Na Wakenya hapa kuja. Na mmoja nimekutana na yeye hapa. Anatuambia anaitwa nani? Anatoka wapi mtaani? Wacha asimame wewe, simama brother. Acha asimame. Shika hapa. Ngoja utuambie unaitwa nani? Unatoka wapi mtaani na ulifika aje Doha? So karibu brother. Ya kwanza nasema ni asante. Songesha hiyo kidogo. Kwa majina ni Tennis Kiploting Tion. Natoka kaunti ya Uasin Gishu. Soy constituency. Moyes Bridge ward. Umesema mpaka ndani kabisa. Yes, Moyes Bridge ward. Mimi niko na furaha kufika sehemu hii ya Qatar. Songesha hiyo kidogo. Niko Grand Mall. Na nimemaliza mwaka moja na miezi mbili. Nina furaha. Kasi iko sawa na waambia Wakenya ambao wangependa kufika huku waweze kukaribia huku. Kazi ni mzuri na ni kujituma. So kwa hivyo kama kuna ndugu ambaye ananisikia ama dada yoyote ambaye ananisikia, ningependa kuomba ili uweze kufika area hii, uweze kuitafuta kuhustle. Kujituma. Kujituma. Kwa sababu unaona saa hii Kenya maneno ni kunoma. Kujaribu kujituma. Haya ni haya tu. Sasa unajua pale mtaani imekuwa noma sana. Unaweza ambia nini gavana wako kutoka hapa hivi? Mimi kitu ambaye ningeweza kuomba gavana wangu wa Uasin Gishu, Jonathan B, kwa chini ya utani, koti moja. Yeah, tunaomba gavana ili uweze kushika vijana wa Uasin Gishu kwa ujumla, kuwasaidia ili kama kuna uwezo ambao unaweza kufanya uwezo wengine wao waweze kufika sehemu hii. Kwa sababu wakati ulikuwa unaomba kura uliahidi kuwa utaweza kupatia vijana kazi na wengi wao utawasaidia ili waweze kuja Qatar kujaribu kutafuta hii kazi na maisha itakuwa sawa. Sasa unaweza ambia watu ulikuja na agent gani kutoka mtaani? Mimi nilikuja na agent kutoka Nairobi. Ambaye ni ofisi ya inaitwa Dina. Dina. Yes. Hiyo ndio agent ambaye niliweza kutumia. Wako legit. Yes. Wako sawa. Na ukitaka sana kuipata hiyo ofisi kwa wale watu ambao wangependa kufika hapa, unaweza ukanipata pia kwa kutumia kwa seki. Hebu ambia kama uko TikTok, anaweza kufollow pia pale. Yes, TikTok. Oh, mimi niko TikTok kwa majina ni Denos Kion. Ukitaka kunitafuta kwa TikTok utanipata hapo. Sasa na information ya agent tutaweka hapo hivyo, kama atatupatia tutaweka hapo kwa comment. Hata wewe enda pale kwa comment, acha information ya hiyo agency yako. Haya, sawa sawa. Na message ya watu pale ushago. Ningependa kwa ajia message ya kuwa mimi niko sawa. Ningependa kuwasalimia wakaaji wa Jabali kwa ujumla. Nawaambia nawapenda na mimi niko sawa. Chonjo kabisa. Subscribe. So guys, mkutana na Wakenya wengine hapa hii side ya Grand Mall. Kama kawaida tunaulizaga watu hapo mtaani kwa street, unaitwa nani, unatoka wapi na ulifikaje Doha na experience yako imekuwaje Doha. So karibu brother. Asante sana. Naitwa Roba. Natoka LD. Place inaitwa Ban Forest. Ulikuja lini huku msee? Nilikuja one year ago. Ulikuja na agency ama direct? Nilikuja na agency. Agency inajitaje? Agency inajiita Crossworld. Crossworld? Crossworld. Okay. Sasa unaweza ambiaje wasijue hiyo agency iko legit ama ni
Iko poa. Kwa fiti? Na dema hapo anaitwa Chebet. Ni dem poa. Anasaidia wasee. At least venye tuko hapo poa. Natafutia watu juu poa. Na experience ya doa imekuaje? Experience ya doa iko poa. Mwangana tu. Lazima. Kujituma. Na unachapa gamboka 10 hours ama 8 hours ama? Mimi nachapa 12. Kawaida, hiyo ni kawaida hapa doa. Masaa inakuwa between 10 na 12. So mtu asikudanganya pale mtaani at 8 hours. So huu ndugu yako anaitwa nani na yeye anatoka wapi mtaani? Okay. Anaitwa Richard. Eh, mpati Mike. Eh, anatoka PLD. Tulikuja na my brother here. Tulipitia agency ya Pulse Wall. Same, ha? Yeah. So tumekuja hii doa. Nimekuja last year. Kupiga hustle. So wewe unatoka side gani pia huko mtaani? Okay, mimi natoka Ban Forest. Ban Forest pia ni msewa home pale. Yeah, ni msewa home. Ni tuseme ni neighbor. So hii area ya Grand Mall ndio wasewa mtaani huko tunaga kuja ku at least kukachapa ama inakuwa gaji. Unaona watu ni wengi sana hii area. Yeah, tunakuja hapa Grand Mall. Kupata wasewa nyumbani. Tuseme mbili tatu. Tujue hali iko namna gani. Hiyo ni poa. So kama pale mtaani umeona pale maisha yenyewe imekuwa hard. Yeah. Na unaezaambia nini gavana wako pale mtaani? So naezaambia gavana wangu mazaa atumefijana akuja wafanya job huko. Si eti atengeneze maisha Kenya. Hapana, wakuja hapa watafute do, warudi nyumbani watafute maisha kwa. Wapige investment. Yeah, wafanya investment. So experience yako imekuaje Doha? Yeah, Doha imekuwa poa. So Doha si mbaya. Si mbaya. Yeah, iko poa. Hiyo ni poa. Unaezaambia nini pale watu wenu pale home Ban Forest wasalimie message, unajua tuko mbali na home. Tuma salamu bwana. Yeah. So wacha niambie wasee huko nyumbani. Masee tuko poa. Tunangangana. Yeah. Sawa, sasa mmesikia. Taja mtu mmoja wa pale home. Taja mtu mmoja wa pale home. Yeah, na hapa kwa kamera. Hebu muangalie pale. Mtambue my area MCA. Hey, jamaa mase anapiga job. Yeah, salute you. Sasa MCA usubscribe. Sawa, cheers guys.